Welcome back to Islando TV. We are back after a long time, and today we are at the Superstar Festival Islando edition at Umoja Vista Place Gardens. Keep it locked. Hola, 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 big up. Tuko Islando mze, Superstar Festival, Islando Edition, ndani ya Umoja Vista Place. Jo Mokles jo, kujeni jo muone, Mokles muone kila kitu inapena hapa ndani ya Umoja Islando Edition, Superstar Festival. Mbogi ni genje, ngumi ni mbwekze, daily. Welcome to Islando TV. At the moment, tuko na Hitler, the famous TikToker, and Samiro. Samiro, huu ndio ule mwenye anachekanga kidogo, una mbavu zinaanza kuuma. So leo nataka kuwauliza the expectation ya hii event na kenye wameplan. Tuanze na wewe. Mimi najua nitakuwa na tempo, time inakaa wewe. Jamani. Sasa tuive. Hivyo tu. Mimi ya is no expectation. Mimi nimeona kwa huku kuna wademo na kaka wewe. Mbona kubo? Natulia bro. Kwani unasikia wivu? Wewe unajua event ni wademo na vinywaji na muziki. Sawa, na wewe umekam kudu? Mimi. Mimi nimekam kama dancer, host, nimekam pia hata Superstar Entertainment na DJ Jones. We are part of this. Na tuna advertise pia dance kibamba. Dansi Kibamba ni TV show, ina come soon to your TV screens. Kama umeweka bedroom wapi, tutakuwa na wewe. Ni na, TV show ya dance. Ya dance tu. So si ati ni academy hivi ama? Si academy. Academy ni ya kando. Hiyo kama unataka, especially women, kama unataka tufuate kando. Sa mimi nataka. Na kwa mbewezi mbrown lakini ni bright. So picha yangu iko bright. Design ya very. Aya, ni sawa basi. Thank you so much. Karim. Aya, what's your handles? IG pale ni Samiro. S-A-M-Y-R-O. Alafu Don Sami, TikTok Don Sami 9. Hakuna mtu mwingine kuna sura kama hii. Mimi ni mjaluo. So niko shua na kapeke yangu. Una kapeke yako. Aya, kitu kingine unaweza taka kutupia advice gani hapo nje kwa tuseme to the youth. Yeah. Unacheki kuna wenye tuseme kama kuna wenye wamemada chuo, kuna kuanga ile we've been there, so kuna ile bad companies. Nataka watupie advice ile wasiende kwa hiyo bad companies kama hiyo design ya dance wenye unaweza wasaidia. Mimi naweza waambia finally, mimi nimedance for a very long time. I never saw myself becoming a comedian. Mimi napenda what I do so much. I'm so much into art. But school, usiwahi wachana na shule. Kama madhaka anakuambia enda shule, kama analipa, enda soma, maliza. But don't let your passion fade off. Kama unaweza soma, enda ukasome bana. Hakuna kitu mzuri kama mimi naweza ongea sheng mpaka Mbogi Genje. Lakini ukinika board meeting ndo ongea kizungu yangu yote. So ndo sky fala pia mbele ya watu wajanja na mbele ya mafala wenyewe. Jua kuwa na taste of both worlds. Soma alafu find something that you can do for free saa yote ile. Mimi nikiambiwa sasa ni dance, niko sure naweza. Bila takulihas, unaona, find your passion, do it, but make sure umeweka pia God mbele and
pia tu, but most of yani kabisa kabisa make sure una have fun na uishi maisha ya ukweli. Sasa hii mzee tunataka kwa afford mde mkawe na budget yangu ni siprosa. Aya najua. Pacheki tu pamoja la kula ruhu. Sawa. Umesema wenye wanaweza choki. Kuna mwenye ametoka background kidogo. Inamfikisha. Huko unaweza kumwambiaje? Sasa kama unaweza dufika tu form 4 na background yako, wewe make sure una live to your nini? Una live under these expectations zenye wewe mwenyewe unaweza jimudu. Usifanye vitu kwenye unajua hata una stretch. Niende kukwambia mimi kama siwezi fika bei ya mde mkaa wewe. Na kwamba tu ule wa nini wa madha mboga mtaani. Mpaka mambo ukipost bana mtu wangu si referendum. Utakuwa hapa finally, lakini mimi nakwambia the end of the day. Make sure una have fun kwanza. Ukisikia poa. Ah. So, aya, thank you so much. Nani mmeliambia ni simame hapo hiyo masaa yote? Itla. Hashtag msi wa kuchoke. Ati uli mchoke. Yeah, ni mnyonga. Kanyuri, ha? Kanyuri, atu. Aya, tell us more about you. As in, sisi tunakujua pale TikTok. Zaidi ya hapo. Angoja kwanza, ukikuja kuja na Kiswahili. Kizungu kidogo, jamani. Sawa, zaidi ya pale TikTok, wewe ni nani? Mi naitwa Yasin Sadi. Mi ni Muislamu. Naishi Saudi nini. Hiyo tu peke yake. Hiyo tu kwa ima saa. Aya, ndio utoke South B ukamumo. Ni nini limekudeleta leo? Ambapo tumekaa, unajua kama unafanya azim, kama uko na talent, unaona. Kuna mayuthu wengi pia wanabambika na kenye tume mimi nafanya ama Samira ama nani, unaona. So the moment tumetokea hapa ama nini, hiyo ni inawapea hiyo motisha, unaona. Na bado pia inawabamba, unaona. Plus bado tumekaa mkwino wa dansi kibamba. Au pia wewe uko kwa dance? Eh, hata mimi niko. Hivi leo unaanza dance? Ah, unacheki. Ah. Mstinga wangu mpya. Sasa aya. Yameongelelea maneno ya wase wa chuo, si ndio? Wase wa chuo. Aya, mimi nataka kukuambia utupe advice. Unajua 75% ya suicide inakuanga men because of depression. Ni kweli wanaume ndio sana kaka, watu pia tuka advice manze asijinyurie. Manze usijinyurie. Hii maisha ni tamu. Bro nataka kuacha ugali, ukitoshana hivi. Hii maisha ni tamu. Kenya inaweza penda kuambia wase kama wewe ni boy, unaona na uko na depression, ni poa speak out, unaona. Kai ni mwongea kizungu. Ni poa speak out, ongea na best friend ya kama beshte, unaona. At least tukiongea kuna venye pena kunini, unaona. Solution si kujua, unaona. Hii maisha bado ni tamu, unaona. What if anaogopa kuongea? As in anaona akiongea kidogo, si unajua tu venye nyewe maarifa yako kidogo inakuwa ni kwa gazeti, maneno yako imekuwa kwa gazeti. Kweli. Sasa huyo unaweza kumwambiaje? Mungu. Abonge na jaja. Abonge na jaja. Juu Mungu ni mtu mwenye wa wonders, njia zake huwezi jua, unaona. So anasema kama uko mbaya enda tu kwa magoti. Pia unaweza mwai. Njia zenye anafanya vitu nazo huwezi elewa si binadamu. Kweli. Ni hivyo tu alafu. Jamani. Kuna kae hivi peke yako? Nimefungua hardware, unaonaje kujia miti? Sawa, meanwhile, tatuzibambe, hiyo ingine tutaongea baadaye. Sawa, down so. Sawa, thank you so much. Speak up yourself at sins. Na Marvin. Eh? Ambapo hapo KitKat, jamani. Hapo TikTok, hapo naitwa Hitler South B. Instagram, YouTube. Hapo unanipata tu. Kila mara unapata. Kila mara. Na sisi natupata kwa Islando TV. Namba yangu iko hapo. Kuna shati mbaya. Shukrani basi. Unaitaka baadaye utakuja home. Bye. Hapa niko na Selina. Selina Precious. Precious Muna. Muna. Azini unaona ni made mali safi. Mali safi kutoka wapi? Dando. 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 Ametoka Dando mpaka umo. Mmekuja juu ya nani? Roro. Tumeka kwa na Roro. Wewe Roro uko wapi? Hey. Hey. Ngoja Roro hula wa huko na Dandora na umoja. Huyo moja. Huyo. Kwenye mimi najua.
Ndio ni huyo. We are two. Na nyinyi wote mmekuja Jaroro. Tumekam Jaroro. Sisi ya mtu mwingine. We are two. Hey. Ni sawa basi. Aya, naza wauli. Apart from Roro, ni artist gani mwingine azina na wa motivating, anawapatia ga motisha hivi na mnam look up to? Tunapenda Mbuzi Gang. Kabisa. Mbuzi Gang. Mbuzi Gang na Ethic. Ethic. Mbaya. Sana Ethic. Ethic sana sana. Do you know? Ethic ya nani wako wewe? Roro, of course. Swat. Swat about it. Reckless. As in, everything about Reckless is perfect. Yeah. Alafu, mkochuo. No. Mi niko. Yeah. Mi nasomea. Niko Dikwad. No. No. Oh my god, so nice. Crime nifanye. Wewe na mimi tuko hivi. Na wewe? Okay, mimi niko Chuka, second year, nasomea tourism and hotel management. So nikitaka kukwambia tembea Nairobi, mimi na wewe. Tutakwenda mahali. Wewe? Chuka University. Hostessing. So nikitaka kupanda ndege, nitafute. Sai mimi kidogo naona ni kama umenipamba. Wallahi. Na kitu fani mimi pia ni wa dando. Ala! Pia mimi ni wa dando. Sasa dando pale kuna interview tulifanya madem. Na story sana ilikuwa about girl child. Nataka umwapigie advice. Unaona ndio nyinyi mfikie mali mmefika. Si ati ilikuwa rahisi kweli. Na kaule girl child pale mumpatie advice. Si maneno ya ku date boy yako kwa crime, si ndio? Sasa ni nini mnaweza waambia? Umdem unajua kuambiane ukweli mademu anapenda magangsta ama ni uongo? Si wote. Ndio. Mali tumetoka wanapenda kweli. Sasa mimi ndakwambia u girl child manze huyu sisi zako mwenye ana grow pale. Muoneshe tu aone future yake, lakini maneno ya ugangsta kicho u boy ni mwizi anachore. Mimi naweza kuambia know yourself manze. Unafaa kwanza ukechini unaangalia una date hiyo boy ni gangster na kusaidia na nini. Utakaa tu kwa hao akulete vitu za kuiba, mwisho hata date utabaki hivyo na mtoi wake. Hakuna haja. So it's either you change your man ama uchore. Hivyo tu. The world is not good out here. Change your man ama uchore. Hivyo tu. Hiyo imetosha kwa girl child. Imeshukuru sana. Sisi ni Islando TV. Enda pale YouTube, subscribe na utaget more. Kama hiyo story ya Dando pia iko hapo. Mwende msubscribe, view and pia mneza share ideas. Thank you so much. Welcome. Thank you so much. Awa ni mademu wa ghetto venye unaona. Wa Dandora kwanza. Pia mimi ni wadi. Tumeiva mbaya. Ni sawa basi, baadaye. Islando TV, tuko Superstar Festive Islando Edition. Na leo tuko na Moon. Uptown girl from the east. So as you can see, Anazita, and she's from Eastlands actually, yes. So Eastlands wapi? Eastlands, kila mahali nime grow, Baha, Marish, Umoja, kama kawaida, and then Dandora pia, kuliko na Ruth. As in, you're an Eastlands queen, yes. In short, sindio? In short. Okay, sisa, okay, what is your expectation today, ama what's your goal? Wasiwa jipambe, wasiwa kujoni Eastlands kuna talent. Yeah, no, wasiwa jipambe wa have fun, you know, na mtu follow. Okay, wana follow wapi? Oh, kwa Moon S Kenya, mi ni msani. So ni za nipata ngoma zangu YouTube Moon S Kenya. Instagram, Facebook, kila mahali Moon S Kenya. Yeah. And what is your advice to the youth? We avoid drugs first of all, and then we have fun responsibly, we take care of themselves because there are so many things that you cannot go on with, so take care guys. Take care. As you, when you miss here, as you have fun.
kuambia serikali kupatia kazi, wewe uko na kazi ya kuwapatia? Mimi sina kazi ya kuwapatia. Kila mtu pambani na hali yake, lakini anyway, for real guys, kuna so many things zenye wasio wanaweza fanya sahi. Kuna arts, naweza ingia kwa arts, kuna groups zenye pia mnaweza join, mnaweza shikana pia ni wenyewe kama youth mwanzishe kitu, so msingoje serikali iwapatie kazi. Joja tukuya. Thank you so much. We are Islando TV. Don't forget to subscribe. Thank you. Okay, nasikia wewe ni video director. Video director. Ngoma pekee ama kila kitu? Kila kitu yani. Yani sio hata unaposema cinematographer. Okay. Sawa. What is your expectation today? Ama what's your goal leo vile umeamka ukasema na kama Islando edition? Hey, kwanza najua lazima ni kama ni support boy wangu DJ Jones. Lazima ni kama ni support tu pia. Industry ni ndogo na tunani each other. Na sasa kuna hii kitu nasikia siyo mara Godfather, lazima kwa industry kuwe na Godfather. Ukikosa Godfather, huyu boy child ama girl child atadu? Yani hata mimi nashangaa. I think kila mahali ni hivyo. So bila hiyo tu mimi na feel hivyo. Kila biashara ni hivyo tu. Yaani lazima kuna jua mtu fulani uweze kufika place fulani. Too bad. Okay, so advice yako kwa hours ya wana au Godfather, wewe unaweza waambiaje? Mimi nasema with or without Godfather, hakuna place uwezi fika. With or without. Lakini umetoka kusema pia kazi nini? Wako yani wako hatuwezi ficha. Godfather wako ndio. Lakini with or without, kuna msako pale nje anaweza fika place anataka tu kufika. Asiluzo. Na pia unaweza kwa Godfather. Mimi naweza kwa Godfather mtu wote. Naenda kufika wapi? Unataka kufika wapi? Mimi. Naenda kufika mali God atanifikisha. Hapo pia mimi ni Godfather wako, wewe ni Godfather wangu. Nimefika kwa interview leo. Alafu na tumeanza hiyo tena uje tuambie jina lako. Mimi ndo DJ Drumbeats. Pardon? DJ Drumbeats. Okay. JIJO. Aya, behind all that wewe ni nani? Mimi hufanya ma videos, music video, film, documentaries, commercials, behind that. Behind that, I'm a father of one, married man. Na kijana ametulia. Sasa ukishatuambia married, umefunga mlango. Imanze poleni jo. Umefunga. I am listening, ama all men are the same, lakini yeye amesema amefunga mlango. Yes. Sawa, yes. Thank you so much. We are Islando TV. Yes, we are all focused about Islands. Namna fanya kazi poa. Thank you. Logo so poa. At least una support Pia Jones. Yeah. Ni poa manze. Welcome back. Hapa tuko na Becky Betts. Yeye ni superstar wa msanii wa superstar. Yeye ni msanii wa superstar. Okay, wacha yatuambie mo kenye expectation yake kwa event na goal yake ni nini na more about Pia advice za girl child. Venye meambiwa ni Becky Betts, superstar queen. Okay, professional vocalist. So Goja. Umesema ni vocalist. Tupatie kitu kidogo. So I have like two songs. Ya kwanza nilifanya na Jerry Ogalo. The second song was with Jeshi Jinga. So ya kwanza wacha niambie kidogo tu. Nataka your favorite. My favorite song. Yeah, the your favorite. Yeah, between the, just one your favorite. Yenye unapenda yako yote. Vyote, hey, I never let you go. Sema sauti inatoa nyoka pangoni. Hey. Inamtwana, inamtwa kabisa. Kabisa. Advice neza pia madem, upcoming artist, usijaribu kukua kama mtu. Just be you, in the street akikerere pia. Unakuwa tu mjanja na unafika penye utafika. Na kuna hii kitu masikio zinasema huku nje na mdomo ndio dema afike pale juu kama msanii lazima agawe. Girl child ni ukweli, siku rahisi kama girl child kwa industry manze, lazima tu ndio nasema ukwe mjanja. Ukiona jamaa anataka hivi pia wewe lazima umpange hivi, usipokuwa mjanja utalala na kila mtu industry. Ni ukweli kama unajua kuna ile
story Nadi alikuwa anasema. Aliwa anasema ndio afike hapo haikuwa rahisi. Eh, ukweli hadi akaimba si rahisi. So me I tell people out there, kama unaona si lazima ujibeane ndio ufike hapo. God knows your chance. Kama kesho ndio siku yako ni kesho. Sai kuna dem mahali wewe ni role model wake. Utamwambia nini? Tarudia tena, don't try being someone else. Be you and go for it na utafika penye unataka. Najua ikuwa rahisi wewe kufika hapo. Sitaongea mengi but si rahisi. Thank you so much. Welcome. Aya, tuonane baadaye. Aya, back to hashtag believe.